Aye, mutungu ya najua sherehe na parambiration unapiga mtaani, lakini kumbuka lazima ni kudikodia new ski style ndio uweze kuwa na mtaratara fiti. Hasa hapo kumbuka hifadhi ni ile atesa sako kadere himself akiwa ni mwas mdruwe samo kipenda get the rise we bright boy tulole venye mrra yetu inasonga leo mutungu ya James Bond kugenya mori wa kuosha kunyakwa alafu Shakila kunyamazishwa na kiki yake na kama kawaida na kupe mboka ayati ispo mdungu ya zipiga ngia ipiga waba na ukitaka mocho ahadi ndio zishike vile inafaa. Mwaka ya 2016 nakwambia kulikuwa gana kuchatisha fulani ilichatisha na ubuaya na bonga kuhusu Sale Wanjala. Sale Wanjala alimwalk through na kakoma kwa Iron Bird yenye ilikuwa inabeba mwili ya Jacob Juma mwenye alikuwa amegenya na hadi hili mfanya atambulikane hadi Mayolo watu wakimuita James Bond wa Bungoma. Lakini sahi ni tafa shafta James Bond wa Bungoma kugenya. Kulingana na familia yake Sale alikuwa mgonjwa na alipatikana kwa ndakle yake akiwa amezima na venye alifikishwa hosi Manzejo ndio ilijulikana ashakula pamba na akagenya. Familia yake ilikuwa inasema Manzejo aliishi akiwa msoto hata kama kuna wale walikuwa wamejichocha tu wana walk through kumuokorea. Kwa familia yake tunasema hizo, lakini James Bond hatutakusahau mzee. Mboka ni mboka mtaani, hatumaanishi uoshe watu ndio uweze kupiga mboka yako. Tunaingia mtete ya Kirinyaga kwenye mzee amezoea kuosha watu, finally alioshwa na mashegere hasa hapo. Mzee anaitwa Jemo, alikuwa na ndonyo mayai za ostrich kwa mamorio na alikuwa na zindonyo 600k. Na hapo ndio wasee waliona huu mzee anatuosha na akavutia masinya. Venye masinya walikamdhuru walisema huu morio umetuchezea kinyinyi juu tumekuwa tukimsakanya sana. Inadaiwa Jemo ameosha wasee joke sana akiambiwa kuna mzee alioshwa 98k ndio uziwe hasa hapo. Makuni mwingine akioshwa ngiri dhiri so ndio uziwe shake. Lakini huu morio after kuwachapi yako kadil anavaa mus. Kumbuka kwa sheria za Kenya hasa hapo mtu amekubalishwa kuweka ostrich bora isikuwe enhanced way. Na swali kuu yenye wadau walikuwa anajiuliza bei ya mayai za ostrich ni ngapi juu 600k ni far fetched mtunguya. They do anything for clout, watafanya kila kitu juu ya kiki. Na hii kiki ni mbaya hasa hapo. Kadem fulani kanaitwa Shakila kaliamua kufuata kiki na kakaenda pale kwa ID ya X ya Ndela na kakaanza kuchatisha kikisema Manzejo kuna mandume wenye ni maselebu wameniteka. Kumbe hakujua hawa mandume watang'aa mrada na wakakaa mkuku mtoa siaka. Hasa hapo OG himself ni alianza Papa Jones na kakaambia madam nataka apology juu mimi sikutambui. Kalipiga apology na kakasema kalitumia jina ya Papa Jones kutafuta kiki ndio kajulikane. Lakini saa hii mboka ni noma juu hasa hapo Victor Wanyama amechonga lei na kasema hii malicious video alikemba hasa hapo. Na saa hii itabidi wamepatana kwa mbwenya akisema defamation ndio ilikuwa inigri na lazima katambue kalicheza na nani. Wadau kwa mneti wanasema haka kadem ni kangombe na lazima katajua kuna wanyama si mimi. Mdungu ya zinawabeba na tispo afko niko inigri na sahi kikosi isaanza kutajwa hasa hapo na Francis Kimanzi. Mtu mwenye amemwalk na wasewa shati kumuona kwa hii kikosi ni Arnold Origi. Kumbuka Arnold Origi hajakuwa kiguzia Kenya kabumbu for the past 5 years na sahi venye ako inigri na kumbuka Komorosa wataweza kutinga hasa hapo. Bazu welcome back. Alafu tukilola jana kuna watu walinyamazishwa tunaenda unbuilt toeno watu ya zishindwa tuliwachapa. Arsenal kulia ndaje juu Liverpool waliamua kushaina wao na wakawanyuka 3-0. Ase waliudhika design Lacazette alitupa an open goal hadi ref mwenyewe akaja gas juu asa polaka ni maembe. Alafu sasa leo mdunguyaz timu yangu ya nduthi iko ini green akaguza asa pona Tottenham yani Mourinho versus student wake mwenye anaitwa Lampard Carabao Cup itakuwa inasonga asa 10:45 PM. Na kila mtu kama kawaida anajua Lampard ananyukaga Mourinho. Pia Mourinho asha admit akisema Manzejo kikosi yangu sahi haiwezi juu kuna venye game zangu zimekuwa tight. Yani Lampard kichwa Mourinho chini.
Ndunguya, tusha katinga kashalala isiyo design na kumbuka shukran sana. Venye unazidi kucheza kiwewe isiyo design na ma comments, ma like. Na before ni vamos, lazima ni kuangushia moja ya Genjenes. Mbogi Genjo wametesa watu sana na jina Buya. Buya ni nini? Ni uoga ama kuteveva. Nyambuliko ama mfano katika sentensi. Leo ngware watu wa senali walikuwa tu wana Buya. Kama kawaida Ndunguya, iko isi vi. Ukitoka kwa nakle yako kumbuka mask muhimu na ukipiga stira zako. Cheza na Santanizer na kau na Santanizer. Cheza na wabasi hadi Roshi wa Ndunguya.